Karibu kwenye channel yetu namba moja, na katika video hii leo utaweza kufahamu, utaweza kujua jinsi siasa za Kenya zimeendelea kuchukua mkondo mpya. Breaking news. Baada ya mswada uliokuwa umewasilishwa mbele ya mahakama wa kutaka kumng'atua afisini Bwana Rigathi Gachagua kuweza kugonga mwamba, petition hiyo iliyokuwa ikitaka kuzuia kung'atuliwa afisini kwa Rigathi Gachagua imeweza kufanya mahakama kuweza kuenda katika drawing board ili waweze kuja na new policies ambazo zitakuwa zikigovern the government. Mtazamaji, jambo ambalo limeweza kutokea ni kwamba mahakama hii kuu ya rufaa sasa imeweza kwa wazi kusema kwamba Bwana Morara Kebaso alikamatwa bila hatia na aweze kuachiliwa mara moja. Hii ni baada ya serikali kuweza kusema kwamba bwana huyu alikuwa na kesi ya kuweza kumlagai mtu online ama kwenye mtandao, yaani cyberbullying. Mtazamaji, katika mambo ambayo yanaendelea kujiri na kuibuka ni kwamba pia Bwana Morara Kebaso aliweza kukamatwa baada ya kupatikana katika afisi zake upande wa Kahawa Wendani na kupelekwa hadi mahali ambapo kufikia sasa hajaweza kufahamu. Ili kuzidi kupokea mambo haya kwenye tofuti zetu, usisahau kusubscribe na uweze kusubiri.